Kwa hiyo ikiwa hatujifunzi, kwa hiyo ikiwa hatujifunzi historia ya ukombozi kwa ujumla wake, tunaweza kuwa tunasoma mistari hiyo nje ya mtiririko wa habari. Na hii ndiyo sababu tunahitaji kujifunza historia ya ukombozi. Tuanze na jambo la kwanza. Historia ya ukombozi ni nini? Unaweza kuwa umesikia somo hili kabla. Unaweza kuwa umesikia somo hili kabla makanisani. Je, ni nini? Ufafanuzi wa historia ya ukombozi ni historia nzima ya Biblia. Ni rahisi sana kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Habari nzima ya Biblia inaitwa historia ya ukombozi. Historia ya ukombozi ina mambo makuu manne. Inaanza na uumbaji wa ulimwengu wote. Jambo la pili ni anguko la mwanadamu. Mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu, akampa madaraka. Lakini yule mtu alishindwa. Ukombozi wa mwanadamu alianguka kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ni nafasi ya kwanza kwa sababu ya anguko. Ndipo Mungu alitaka kutukomboa kwa njia ya Yesu Kristo. Na la mwisho, ukombozi wetu utakamilika wakati ambao unaitwa kukamilika kwa ukombozi kwa njia ya kurudi mara ya pili. Hiyo ndiyo picha kubwa ya ukombozi. Na tunaweza tukachora nikiwa namna hii, inaweza kuwa rahisi kuelewa. Uumbaji mpaka ukamilifu wa ukombozi wetu. Kwa hiyo historia ya ukombozi na jumla ya habari nzima kutoka uumbaji mpaka ukamilifu wa ukombozi ambao ni kurudi kwa Yesu. Sehemu muhimu sana au kiini cha habari katika historia ya ukombozi, hakuna mwingine bali ni Yesu Kristo. Kiini cha ukombozi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo historia ya kiini kabisa ni Yesu Kristo. Historia ya ukombozi ni historia ya jinsi Mungu anavyomkomboa mwanadamu kupitia kazi ya Yesu, na jinsi ambavyo Mungu anamkomboa mwanadamu kwa njia ya Yesu. Jambo la pili, kuna tofauti gani kati ya ukombozi na wokovu? Tumeendelea kutumia neno ukombozi, yaani historia ya ukombozi, lakini watu wengi hawajazoea neno hili sana. Neno linalotumika ni ukombozi, lakini wamelizoea sana neno la wokovu. Jinsi gani tunavyookoka? Tumeokolewa na Yesu kwa kumwamini Yesu. Sasa kuna tofauti gani kati ya maneno haya mawili, ukombozi na wokovu? Wokovu ni neno pana zaidi. Lina maana ya kuokoa. Ni kitendo cha kumuokoa mtu. Lakini ukombozi ni neno lenye maana ndogo zaidi. Lina maana ya kumweka mtu huru kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa mfano, nyakati za Biblia, hasa utawala wa Kirumi, kulikuwa na watumwa, na mtumwa angeweza kuwa huru iwapo utalipa gharama. Ndivyo ukombozi ulivyokuwa. Kama umekuwa mtumwa na mtu akakulipia gharama, ndipo ungeweza kupokea uhuru. Huo ndio ukombozi. Kwa hiyo ukombozi ni kumweka mtu huru kutoka katika utumwa wa dhambi. Leo tukiwa katika utumwa wa dhambi, je, ni nani anayeweza kutuweka huru? Ni mtu yule ambaye anaweza kulipa gharama kwa ajili yetu. Gharama ya fidia. Kwa hiyo daima ukombozi unahusisha sana gharama ya kulipa fidia. Kuwa na mtu wa kulipa fidia. Tunaona kwamba wokovu ni kitu kipana zaidi.
wala hauhitaji gharama ya kulipa fidia. Ukombozi unahitaji fidia. Ndio maana tunatumia neno ukombozi kwa sababu linafanana kabisa na kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Hiyo ilikuwa ni gharama gani? Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Gharama aliyoilipa Yesu ulikuwa ni uhai wake na damu yake. Mshahara. Gharama ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu alilipa gharama hiyo kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo maana ya historia ya ukombozi. Pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 anasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tunaona alitoa uhai kuwa fidia ili kutuweka huru kutoka dhambi zetu. Hiyo ndio maana ya ukombozi. Ni neno lililo na mlengo wazi, mlango wazi likielezea kazi aliyoifanya Yesu kwa ajili yetu pale msalabani. Jambo la tatu nini? Jambo la tatu tunaangalia nini maana ya utawala. Unajua maana ya neno hili? Mara nyingi tunaposema utawala, jinsi gani Mungu anatawala ukombozi? Je, tunatakiwa, tunakuwa na maana gani? Neno hili lina maana ya kusimamia. Biblia ya Kiingereza inatafsiriwa kwa namna nyingi tofauti, tofauti na lugha yetu kuhusu neno hili, lakini kwa asili ya Kiyunani neno hili linajulikana oikonomia. Linatafsiriwa kama utawala. Lenye linalotokana maneno mawili. Oikos katika Kiyunani lina maana ya nyumba. Nomia linatokana na neno noma, nomos, lenye maana ya sheria. Kwa hiyo oikonomia maana yake ni sheria ya kusimamia mambo ya nyumba au mambo ya nyumbani. Lilitumika kwa mtu tajiri mwenye nyumba au wakili na ambaye amewekwa kusimamia vitu vya nyumba kwa niaba ya mwenye nyumba. Ikiwa na maana ya usimamizi, huo ndio unayoitwa oikonomia. Na hiyo ndio maana hasa ya utawala ambao Biblia inaisema. Kimsingi, utawala ni kitendo cha kuandaa, kupanga kila kitu duniani kwa kusudi la kumkomboa mwanadamu. Hiyo ndio kazi anayofanya Mungu hata sasa. Anatawala kila kitu, ikiwa pamoja na muda, eneo, historia na matukio mbalimbali ya kihistoria. Anatawala hayo yote kwa ajili ya ukombozi wetu. Shughuli za Mungu za kutawala na kuongoza historia kufikia lengo lililokusudiwa la kumkomboa mwanadamu. Huu ndio unaoitwa utawala wake. Anashughulika na kutimiza kusudi la kumkomboa mwanadamu. Huu ndio utawala. Haya ndio baadhi ya mambo tunahitaji kuyajua. Sasa, je, tunawezaje kupokea wokovu? Wokovu unapatikana kwa Yesu. Kwa kumjua Yesu.
na njia pekee ya kumjua Yesu ni kupitia Biblia. Kwa hiyo utawala wa Mungu juu ya vitu vyote vya ulimwengu vinapatikana katika Biblia. Jambo la nne, maandiko yote yanashuhudia kuhusu Yesu Kristo. Tunahitaji kujifunza historia ya ukombozi ili kuelewa jinsi Biblia inavyosema. Ukweli wa Biblia, ukweli Biblia ni ngumu kuielewa. Ni kitabu kigumu kielewa unapokisoma. Lakini historia ya ukombozi inatueleza, inatuwezesha sisi wanadamu kuelewa mambo makuu ya kuhusu Biblia. Na kiini katika muhtasari mzima wa Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya 5 mstari wa 39 inasema hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Huyo ni nani anayesema hivi? Ni Yesu. Yesu anasema Biblia nzima, maandiko yote yanamshuhudia Kristo. Tunahitaji kumjua Yesu kwa sababu katika Yohana 14 mstari wa 6 Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia pekee ya kumwendea Baba ni Yesu Kristo. Kwa hiyo utaratibu unakwenda namna hii. Tunahitaji kujifunza Biblia kwa sababu Biblia ndiyo njia pekee ya kumjua Yesu. Tunapaswa kumjua Yesu kwa sababu Yesu ndiyo njia pekee ya wokovu, ya kutupeleka kwa Baba. Hii ndiyo sababu tunatakiwa kujifunza historia ya ukombozi. Kwa sababu Biblia ndiyo mwanzo wa lango la kutuongoza kwenye wokovu. Tena katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu na Yesu. Hasemi kuamini. Kwanza tunatakiwa kumjua. Na njia pekee ya kumjua Yesu ni kupitia Biblia. Njia ya kumjua Yesu ni Biblia. Pia Biblia inatuambia kuwa tumeokolewa kwa njia ya imani katika Kristo. Ni katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa je, imani inatoka wapi? Katika Warumi 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Je, imani inatoka wapi? Ni kwa kusikia neno. Ndio maana tunahitaji kukusanyika kila inapowezekana ili kusikia neno la Mungu. Ndipo imani yetu itakuwa. Hatuwezi kutegemea imani kutokea tu hivi hivi wakati hatusikii au kusoma au kujifunza neno la Mungu. Imani huja kwa neno la Mungu lililoandikwa katika Biblia. Hii ndio imani. Watu wengi wameelewa vibaya kuhusu imani. Wanafikiri ukimwamini Mungu tu Mungu atakuokoa. Sivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema njia pekee ya wokovu ni kumwamini Yesu kwa imani. Kuna tofauti hapo. Unakumbuka Yesu alivyosema kuwa ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Wokovu ni mlango mwembamba. Hebu nieleze maana ya neno hili. Unaweza kumwamini Mungu bila kujifunza Biblia au hujawahi kujifunza Biblia.
lakini bado unamuamini Mungu. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kinachosemwa katika mstari huu au mstari hii ni kwamba tunapoangalia uumbaji wa Mungu wa asili, tunaweza kuona uweza wa nguvu zake. Kwa mfano, tukiangalia maua mazuri, mawingu yaliyo angani, mvua inavyonyesha, mzunguko wa maji ya mvua yanavyokwenda na kurudi, na utendaji wake katika ulimwengu. Tunapoyaona haya yote, ndipo tunatambua kuwa yuko Mungu aliyeyafanya haya yote, na kuamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo unaweza kuamini bila kusoma hata neno moja la Biblia. Tatizo ni kwamba imani ya namna hiyo haiwezi kukupatia wokovu. Huwezi kuokoka kwa kuamini kwa kuona vitu vilivyoumbwa alivyoviumba Mungu. Biblia kwa wazi kabisa inasema mtu anaokoka anapomwamini Yesu Kristo. Tofauti ni nini sasa? Tofauti ni kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Mungu aliyekuja katika mwili ili kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Unatakiwa kuamini katika ukweli huo. Sio kuamini tu katika Mungu, bali kuamini kuwa Mungu alikuja katika mwili na kufa msalabani kutuokoa katika dhambi zetu. Ukiamini katika ukweli huu, utaokoka. Lakini nje ya hayo au nje ya hapo, hakuna njia nyingine ya wokovu. Hii ndio sababu tunahitaji kujifunza sana Biblia. Kwa sababu unaweza kujua na kuamini kwamba yuko Mungu atakayekuokoa. Unapasa kumwamini Yesu Kristo. Na njia pekee ya kujua au kumjua na kumwamini Yesu Kristo ni kupitia katika Biblia. Ni kupitia katika maandiko tu. Uwezi kuangalia uumbaji wa asili na kusema, "Oh, Mungu alikuja kama mwanadamu." Hayo hayajaandikwa katika uumbaji, bali yameandikwa katika Biblia. Tunaona tena katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 31 anasema, "Lakini hizi zimeandikwa," yani maandiko, "lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake." Je, unaona? Ni katika Biblia pekee. Katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 tunasoma, "Wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka." Unaona? Hata mapepo yanaamini kwamba Mungu yuko. Lakini mapepo hayajaokoka wala hayajapokea ukombozi. Ndio maana wokovu ni mlango mwembamba. Unapaswa kuamini kuwa Mungu alikuja kama mwanadamu kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tuangalie mfano mmoja wa wana wa Israeli. Miaka 2000 iliyopita, Yesu alipokuja, alikuja kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walimpokea Yesu kwanza, lakini kwa sababu hawakumwamini, walipotea. Kwa hiyo katika Yohana 1 mstari wa 11 anasema alikuja wala walio wake hawakumpokea. Swali ni hili: kwa nini haya yalitokea wasimpokee? Je, Waisraeli hawakumwamini Mungu? Walimwamini.
walishika sheria vizuri sana. Waliomba mara mbili kutwa. Walifunga kila wiki. Walisoma neno kila sabato. Na walikuwa makini sana kushika torati ya Musa. Hata hivyo, hawakumwamini Yesu. Kwa hiyo, waliangamia. Hata kama walimwamini Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 13, mstari wa 27, Biblia inasema, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Waliyatimiza kwa kumhukumu. Unaona? Israel au Wayahudi walisoma Biblia kila sabato. Lakini walifanya nini? Lakini bado hawakumtambua Yesu. Hivyo wakaitimiza Biblia kwa kumhukumu Yesu. Kwa sababu Biblia ilitabiri kuwa Yesu atateswa na kufa. Walisoma haya lakini hawakuelewa. Yalikuwa na maana gani? Walikwenda na kumuua. Kwa nini haya yalitokea? Wakati walisoma Biblia kila wiki, ni kwa sababu hawakujua maana ya Biblia. Walisoma tu, walisoma neno, hawakuelewa yaliyokuwa na maana gani. Walisoma kwa sababu waliambiwa na wazazi wao kusoma. Waliambiwa na wapenzi wao kusoma. Ilikuwa ni desturi yao na mila yao. Walikwenda na kawaida tu, lakini hawakujua maana yake. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tatizo. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili, mstari wa 7 na 8. Anasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliyazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua, wasingali msulubisha Bwana wa utukufu. Unaona? Kama wangalijua, wasinge muua Yesu. Ina maana kwamba walimuua Yesu kwa sababu hawakuielewa hekima hii. Iko wapi hiyo hekima sasa? Katika Timotheo ya pili, sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo, hekima hiyo imo ndani ya Biblia. Tena Wayahudi walisoma Biblia kila wiki, lakini hawakuielewa. Hawakuipokea ile hekima iliyomo katika Biblia. Kwa hiyo walimuua Yesu kwa sababu hiyo. Kwa maneno mengine, imani ya wana wa Israeli miaka 2000 iliyopita haikusimama katika maneno ya maandiko. Ilisimama juu ya mambo mengine. Walijijengea haki yao wenyewe. Sio haki ya Mungu, bali haki yao wenyewe. Walitafuta tu kuwa na kuyajua mapenzi ya Mungu. Walifikiri hivi. Katika kitabu cha Warumi, sura ya 10 mstari wa 2 na 3, Biblia inasema, kwa maana nawashuhudia, hawa ni wana wa Israeli, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mimi nafikiri hili ni moja ya maandiko ya kutisha sana katika Biblia, kwa sababu watu hawa Paulo aliwatambua kuwa walikuwa na juhudi kwa Mungu, walitaka kumtumikia Mungu. Ni kweli walitaka kufanya kazi ya Mungu. Kila juma walifika hekaluni, walitumika, walifanya kazi nyingi, huku wakisema ndio tumefanya kazi ya Mungu. Lakini juhudi yao haikuendana na maarifa, yaani maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo walijitafutia haki yao wenyewe, sio ya Mungu. Hebu tufikiri kuhusu wao. Tunajifunza haya kwa sababu tunataka kufikiri kuhusu sisi wenyewe leo. Sote tunamtumikia Mungu. Sote tunalitumikia kanisa. Je, tunafanya hivyo kulingana na neno la Mungu? Kulingana na haki ya Mungu? Kulingana na mapenzi ya Mungu? Au tunatafuta haki yetu wenyewe? Au tunafanya kujiridhisha sisi wenyewe? Leo nimemfanyia sana Mungu, au nimefanya sana kazi ya Mungu. Mimi ni mtu mzuri sana. Kwa namna hiyo kazi zetu zitakuwa si kitu. Hivyo ndivyo ilitokea kwa Wayahudi. Walikuwa ni wateule wa Mungu, walifanya mengi kwa ajili ya Mungu, wakifikiri Mungu angependezwa nao. Lakini haikuwa hivyo. Kwa maana hiyo, tunahitaji kujifunza Biblia kutokana na mtazamo wa historia ya ukombozi. Tunatakiwa kumuona Yesu katika sehemu ya Biblia. Kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Tunatakiwa kukutana na Yesu kupitia Biblia. Lakini wana wa Israeli hawakufanya muunganiko huo. Jambo la mwisho na la tano, tunakwenda kuangalia mfano wa tafsiri ya historia ya ukombozi. Tutaangalia jinsi ya kuifasiri Biblia na kuielewa Biblia na kufuatana na historia ya ukombozi. Nitatumia mfano wa safari ya jangwani. Naamini wengi tunaifahamu vizuri. Wote tunajua safari ya jangwani ya wana wa Israeli. Napenda sasa nitoe ufupisho wa habari hii. Wana wa Israeli waliishi Misri wakiwa watumwa kwa miaka 400. Hii ni Misri na huu ni mto Nile katika mchoro. Na hii ni bahari ya Mediterranean. Hapa ni mlima Sinai. Na Canaan itakuwa hapa juu. Mchoro huu hauna vipimo. Kwa hiyo, habari iko hivi, waliishi utumwani Misri kwa miaka. Ndipo Mungu alimtuma Musa kuwatoa. Walivuka bahari ya Shamu. Walikwenda mlima Sinai. Kisha walizunguka jangwani. Hatimaye walifika Kanani. Tunaijua habari hii, sivyo? Je, kwa sababu habari hii ilitokea miaka elfu nyingi iliyopita, kwa hiyo haina maana yoyote kwetu sisi leo? Lakini habari imewekwa katika Biblia kwa sababu ina fundisho kwa ajili yetu, kwa sababu inatufundisha sehemu ya historia ya ukombozi.
tunapaswa kumuona Yesu katika habari hii. Pia tunapaswa kujiona sisi wenyewe katika habari hii. Sasa habari hii ina maana gani kwetu? Hebu tuangalie ndani ya habari hii. Jambo la kwanza, Misri ni mfano wa ulimwengu ulioanguka. Katika Ufunuo sura ya 11 mstari wa 8 tunasoma hivi: na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana wao aliposulubiwa. Yesu alikufa Yerusalemu. Alisulubiwa Yerusalemu, lakini kiroho alikufa Misri. Misri inawakilisha ulimwengu wa dhambi. Waisraeli walikuwa watumwa wa Misri. Ina maana kwamba sisi kabla ya kukutana na Yesu tulikuwa watumwa wa ulimwengu wa dhambi. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu wa dhambi sasa. Hii ni Misri. Jambo la pili, katika habari hii tunaona bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni mfano wa ubatizo. Tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita chini ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Na wana wa Israeli walishuhudia muujiza wa kuvuka bahari ya Shamu. Hapa Mtume Paulo, kama miaka 1500 baadaye, anautafsiri kuwa huo ulikuwa ni ubatizo. Mungu aliwapa wana wa Israeli ubatizo wa jumla kwa pamoja katika bahari ya Shamu. Sasa ubatizo ni nini? Naamini wote hapa tumebatizwa. Tulipobatizwa ubatizo huo ni kitu gani? Ubatizo, tukitaka kujua ubatizo ni nini? Ubatizo ni kwamba wakati unabatizwa, hatufanyi hivyo katika kanisa la Presbyterian, lakini hapo mwanzo walimuingiza Yesu katika mto. Kwa hiyo unapoingia majini unasema kuwa mtu wa kale amekufa. Mtu wa kale wa dhambi sasa amekufa. Na unapotoka ndani ya maji, sasa umekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Dhambi zako zote zimeoshwa katika mto. Kwa hiyo ubatizo unamaanisha kuwa sasa utu wa kale umekufa, sasa wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo wana wa Israeli walipovuka katika bahari ya Shamu, Mungu aliwaambia wafanye nini? Aliwaambia kuangalia nyuma na kuona miili ya Wamisri iliyokufa baharini. Kwa nini Mungu aliwataka kufanya hivyo? Alikuwa anawaambia kuwa angalia mlivyokuwa kwanza katika utumishi wenu kwa Bwana wa kale. Hayo ni maisha ya kale. Sasa ninyi ni viumbe vipya. Ni watu wateule. Ninyi si watumwa tena. Kwa hiyo baada ya kuvuka bahari ya Shamu, utambulisho wao pia ulibadilika. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Tunapobatizwa, utambulisho wetu unabadilika kutoka kuwa mtu wa dunia
na kuwa mtoto wa Mungu. Huo ndio ubatizo au maana ya ubatizo. Kwa hiyo wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu walikuwa wanabatizwa. Wewe ulipobatizwa, najua ninapombatiza mtu ninatoa tamko kwamba ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Halafu namwambia kuwa wewe ni mshirika mpya katika kanisa hili. Kwa hiyo kupitia ubatizo mtu anafanyika kuwa mshirika wa kanisa. Walipovuka bahari ya Shamu waliingia wapi? Waliingia jangwani. Hiyo ni hatua nyingine iliyofuata. Je, jangwa ni nini? Jangwa ni mfano wa kanisa. Katika Matendo 7 mstari wa 38, Biblia inasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Lugha ya Kiingereza inatumia neno kusanyiko ambalo katika Kiyunani ni ekklesia, yani kanisa. Kwa hiyo Waisraeli walipokuwa jangwani, Mungu aliwaita ni kanisa. Jangwa linawakilisha kanisa. Waisraeli walikuwa jangwani miaka 40. Hayo ni maisha ya imani katika kanisa leo. Hivi sasa tumo katika jangwa la kiroho. Hapa ni mahali tunapojifunza kujitakasa na kuwa watakatifu kama Mungu alivyo. Hatimaye baada ya miaka 40 walivuka mto Yordani na kuingia Kanani. Na Kanani ni mfano wa ufalme wa Mungu au mbinguni. Kwa hiyo kupitia safari hii, Mungu anatuonyesha maisha yetu ya imani tunayopaswa kuyapitia. Kuna baadhi ya mifano ninayotaka kukuonyesha katika bahari, katika habari ya safari ya jangwani. Ni kwamba Yesu alikuwepo katika kila hatua ya safari. Katika kila eneo la habari hii ya safari ya jangwani. Hebu sasa tuangalie baadhi ya mifano hiyo inayomhusu Yesu. Iko mingi sana, lakini nitaisema michache tu. Wa kwanza, kulikuwa damu ya mwana kondoo wa Pasaka iliyowezesha kutoka ndani ya Misri, iliwawezesha watoke. Farao hakuwa tayari kuwafungulia au kuwaruhusu watoke, mnakumbuka. Kwa hiyo Mungu alitumia mapigo 10, na pigo la mwisho lilikuwa ni kufa kwa mzaliwa wa kwanza. Na ni nyumba pekee zilizokuwa na damu ya mwanakondoo wa Pasaka katika miimo ya milango ndizo zilisalimika. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13 tunasoma, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika nyumba mtakazo kwao. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu nisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Tuna neno kupita juu, yani atapita juu kukiwa na damu ya mwanakondoo. Je, damu ya mwanakondoo ni nini? Ni mfano wa damu ya Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa.
kuwa sadaka, yani Kristo. Yesu Kristo ndiye mwanakondoo wetu wa Pasaka. Tunapoiamini damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapigo ya Misri hayatatufikia sisi. Jambo lingine, walipoingia jangwani hakukuwa na chakula katika jangwa. Je, waliishije? Waliishi kwa mana. Mana ni nini? Huyo ni Yesu tena. Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka 50, Biblia inasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walihila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Hapa anajisema yeye mwenyewe. Yesu anasema kuwa yeye ndiye mana ya kweli. Maana yake mwinile mimi. Tunahitaji kumla kula neno la Kristo. Huyo ndiye mana yetu. Kwa Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwepo kule jangwani akiwalisha mwili wake. Mfano mwingine wa tatu ni kwa ni mwamba. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kumbuka kuwa mle jangwani hamkuwa na maji. Na Mungu aliwafanyia nini? Aliwapatia maji kutoka katika mwamba. Na Paulo anasema mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa hebu tuangalie zaidi kuhusu mwamba. Kulikuwa na matukio mawili jangwani ambayo maji yalitoka katika mwamba. Kwa mara ya kwanza kabisa, maji yalitoka. Ilikuwa ni katika eneo lililoitwa Refidim. Na mara ya kwanza hii, Mungu alisema hivi katika Kutoka sura ya 17 mstari wa 6. Tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horeb. Nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Kwa mara ya kwanza Mungu alimwagiza Musa kupiga jabali na maji yakatoka. Na kila mmoja alikunywa na kufurahi. Huu ulikuwa ni mwanzo wao wa safari ya kutoka Misri na mwanzo wa mafunuo au mwanzo wa mafunzo ya jangwani. Safari ya pili ambayo maji yalitoka katika mwanga ilikuwa ni katika eneo lililoitwa Kadesh. Hili lilikuwa kama miaka 38 baadaye tangu kutoka kwa maji mara ya kwanza. Na ulikuwa karibu na mwisho wa safari yao ya mafunzo jangwani. Na hivi ndivyo Mungu alivyosema katika Hesabu sura ya 20 mstari wa 8. Twa ile fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako. Ukamwambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake. Nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Kwa hiyo mara ya pili maji yalipotokea mwambani, Mungu alimwambia Musa kuambia mwamba
sio kuupiga, bali kuuambia. Je, Musa alifanya nini? Musa alifikiri kuwa, je, kuna tofauti gani kuambia na kuupiga? Maji si yatatoka tu. Kwa hiyo, katika Hesabu, sura ya 20 mstari wa 11 tunasoma hivi. Kwa hiyo katika mstari wa Hesabu 20:11, Musa akainua mkono akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Maji akatoka mengi sana. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Na maji yalitoka. Matokeo yalikuwa ni yale yale yaliyotazamiwa. Leo watu wengi wanasema, maadamu matokeo ni mazuri, haijalishi umefikaje hapo. Lakini sivyo Mungu anavyoona. Mungu alimkasirikia sana Musa kwa kufanya vile. Na hilo tukio ambalo Mungu alimwambia Musa kuwa, kwa sababu hukunitaka mimi, hutaweza kuingia Kanaani. Kutokana na kitendo hiki, Musa hakufika nchi ya Kanaani. Hilo lilikuwa jambo kubwa kwa Mungu, kupiga badala ya kuambia. Kwa hiyo swali ni kwamba, kwani lilikuwa na umaarufu gani au umuhimu gani jambo hili? Mbona maji yalitoka katika mwamba? Hilo ndilo lilikuwa muhimu. Tofauti gani ya kupiga mwamba na kuambia? Neno la mwamba katika Kiebrania liko tofauti. Tukio la lifidim linatumika neno tsh katika Kiebrania likimaanisha jiwe kubwa lililoenea katika ardhi, na ni jiwe laini. Ni jiwe kubwa lililoenea katika ardhi, tena ni jiwe laini. Lile la pili kule Kadesh linatumika neno sera. Ni jiwe kubwa lililosimama wima likiwa na mipasuko au mapango. Ni aina ya miamba miwili iliyo tofauti. Je, tofauti ni nini? Kama nilivyotangulia kusema, la kwanza ulikuwa ni mwanzo wa safari, la pili lilikuwa ni mwisho wa safari. Tunajua kuwa mwamba ni mfano wa Yesu. Lakini kwa nini kuna tofauti katika haya mawe mawili? Tukio la kwanza la Nefilim ni mfano wa ujio wa Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza. Ndio maana Mungu alimwambia Musa kuupiga mwamba. Kwa maneno mengine, ujio wa Yesu wa kwanza alikuja kupata mateso na kufa. Ndio sababu Mungu alimwambia Musa kuupiga mwamba. Hivi ndivyo ilikuwa huduma ya Yesu katika ujio wake wa kwanza. Alikuja kufa kwa ajili yetu, kupigwa, kumwaga damu yake kwa dhambi zetu. Hili lilikuwa ndilo kusudi la kuja kwake mara ya kwanza. Lakini kuja kwake mara ya pili, Yesu hatakuja kupata mateso, bali atakuja kuleta hukumu kwa neno lake. Kwa hiyo huduma ya mara ya pili ni huduma ya neno. Ndio maana Mungu alimwambia Musa kuambia mwamba badala ya kupiga. Sasa tunaweza kuona, pasipo kuwa na mtazamo wa historia ya ukombozi, kuna mambo mengi katika Biblia ambayo tutaendelea bila kuyajua na kukosa ufahamu
Hii ndio sababu tunahitaji kujifunza historia ya ukombozi. Tunahitaji kujifunza Biblia nzima kwa ujumla wake wa kihistoria. Kama kitabu kimoja chote kinachohusu kazi ya Yesu Kristo. Yesu ndiye sehemu kuu ya Biblia yote. Agano la Kale na Agano Jipya pia. Kiini cha historia ya ukombozi ni Yesu. Sio zaidi ya. Ndiyo sababu tunapaswa kujifunza Biblia kwa mtazamo wa historia ya ukombozi. Kwa hiyo, ni maombi yangu, tunapoanza mwaka 2023. Tuweze kwamba tuwe watu wa kusoma na kujifunza Biblia kwa kina kuhusu historia ya ukombozi. Leo ni mwanzo. Tutaendelea na mwaka kila wiki. Tafadhali usikose. Na kama ukikosa, iwe labda ni vipindi vitatu, lakini jitahidi kuto kukosa kipindi hata kimoja. Kama unaishi nje ya nchi, unaweza kujiunga nasi kwa mtandao. Lakini wale walio karibu, tafadhali fika kanisani. Ninaamini kwa kujifunza neno la Mungu namna hii kutaimarisha imani yetu, na tutarudi katika mstari wa neno la Mungu. Tusiwe kama wana wa Israeli waliojitafutia haki yao wenyewe, ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu